Na timu ya Mayenje Santos ya Busia ilitwaa ubingwa wa ligi ya divisheni ya kwanza baada ya kuishinda Dimba Patriots ya Nairobi katika mechi ya fainali iliyochezwa uwanjani Kericho. Timu hizo mbili, hata hivyo, zimefuzu katika ligi ya daraja la pili NSL pamoja na Kona Rangers kutoka Kakamega iliyomaliza ya tatu baada ya kuishinda Kangemi Allstars katika mechi ya kuwania nafasi ya tatu. Mayenje Santos, Dimba Patriots na Kona Rangers zitacheza katika ligi ya NSL msimu ujao. Dimba Patriots iliyoongoza divisheni ya kwanza msimu uliopita ilishindwa kumakinika dhidi ya Mayenje Santos licha kufunga bao la kwanza kupitia kwa Nembi Richard. Sinje Yasin alisawazisha kwa njia ya penalti dakika 17 baadaye kabla mshambulizi Robert Wanyama kuipa timu hiyo ya magharibi mwa Kenya ushindi katika kipindi cha pili. NSL is not a league like Division One. It's a tough league. And I know we are going to prepare psychologically, physically. We are going to increase our squad. It's so lean. Then you know when you join NSL, we know where to pick the pieces from, because we have been playing one division, one season per division since county league. We are not repeaters. We only play one, and we intend to come to NSL like we have did before in the other leagues. Mwaka jana Mayenje Santos ilifuzu kwa ligi ya divisheni ya kwanza baada ya kuishinda Dela Sharks kutoka Uasingishu mabao mawili kwa moja finalini. Mabingwa hao walipokea zawadi ya shilingi nusu milioni kutoka kwa kamati ya FKF. Aidha, timu hizo mbili zitashiriki kwenye ligi ya NSL msimu ujao. Awali Kona Rangers kutoka Kakamega ilimaliza tatu na pia kufuzu kwa ligi hiyo ya NSL baada ya kuishinda Kangemi Allstars kwenye mechi ya kuwania nafasi ya tatu. Rangers iliongoza katika kipindi cha pili kupitia mkwaju wa penalti wa Alvin Walekwa. Dakika chache baadaye, Humphrey Mareba aliongeza bao la pili na kuihakikishia timu hiyo ya kocha Mohamed Ali nafasi kwenye ligi ya NSL msimu ujao. Kwanza nashukuru wala amenijalia na nimeshinda game hiyo, nashukuru sana. Na pia nasikia raha sana kwa sababu hii ni mara mbili nikifanya hivi min league mbili. 2012 nilishinda min league, this time nimeshinda hii playoff. Kwangu mimi nasema nashukuru sana, nina raha sana. Ningenesi naomba tena ning'ang'ane, ninge Premier League. Timu hizo tatu zimechukua nafasi za Zoo, Gusi na Dandora Love zilizoshushwa daraja.